virusi vya HIV katika kaunti hiyo wameitumia kuwasaidia kufuatia maagizo ya daktari kama vile kumeza dawa za kukabiliana na makali ya virusi hivyo na pia wamepata nafasi ya kuzungumza wenyewe kwa wenyewe na madaktari bila kutambulika. Kevin Ogutu na taarifa hiyo kutoka Siaya. Katika hospitali ya Bondo kaunti ya Siaya, Diana Omondi anaendelea na shughuli zake kama mratibu wa masuala ya matibabu ya vijana wanaoishi na virusi vya HIV katika shirika la Center for Health Services ama CHS. Na tukiwa hapa, vijana wawili wanaoishi na virusi vya ukimwi na ambao wanatumia programu hii tumizi wanawasili. When you open the app and click on the access my health, there you will find some sort of survey or short questions that access how you have been taking your medication or maybe if you have been affected emotionally or physically in form of GVV questions. I use the pill reminder which has the alarm to set so that I don't miss my time for medication. Diana anatuambia kuwa hapo awali programu hii ilitumika kwa njia ya majaribio katika maeneo ya Bondo, Rarieda na Gem. Na baadaye maeneo bunge yote sita ya kaunti ya Siaya yakajumuishwa. The main intention of developing this application was for us first of all to pass HIV information, to improve treatment adherence among our adolescents and also to pass to them sexual reproductive health and also to get to assess the mental health of these adolescents who are living with HIV. Kufikia mwisho wa mwezi Juni mwaka 2019, vijana 2614 walikuwa wameanza kutumia programu hiyo. Programu hiyo ina kipengele cha ujumbe muhimu kwa vijana. There's information on viral suppression and there's also information on sexual reproductive health as well as on mental health. So an adolescent is able to log in into that application, access the feature, get the useful information and impact positively on their lives. We also have another feature called the pill reminder. So the pill reminder is basically an alarm system that the adolescent sets so that they're able to remind themselves that it's time to take medication. So they select their preferred time to take medication. And so when the time goes off, when the alarm goes off, they know it's time to take their medication and they do it promptly without any delays. Vilevile kuna sehemu ya mazungumzo miongoni mwa vijana hao wakisemezana wenyewe kwa wenyewe bila mmoja kumtambua mwingine. Wana uwezo wa kumuuliza mhudumu maswali yoyote kuhusu masuala yanayowasumbua kwa wakati wowote. So if they have questions related to their health, they're able to ask questions and they get immediate responses from the health experts. Kuna sehemu ya blogu vilevile katika programu hii. Na hapa, vijana hawa huandika kuhusu safari zao tangu walipopatikana na virusi vya ukimwi, safari ya kuanza kupata matibabu, changamoto na jinsi wanavyoendelea kuishi na virusi vya HIV. Bara la Afrika linakadiriwa kuwa na vijana milioni 1.8 wanaoishi na virusi vya HIV. Na pia kuna vijana 200,000 ambao huambukizwa virusi hivyo kila mwaka. Nchini Kenya, asilimia 29 ya maambukizi ya HIV hutokea miongoni mwa vijana. Asilimia 30 ya maambukizi ya watu wazima husababishwa na vijana chini ya umri wa miaka 24. Vilevile, wanawake wenye umri wa miaka 15 hadi 24 ndio hatari zaidi katika maambukizi na huchangia asilimia 21 ya maambukizi kote nchini. Na hii bila shaka ndio sababu programu ya aina hii inayolenga vijana ni hatua nzuri katika kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kevin Ogutu, KTN News. Namshukuru sana Kevin Ogutu kwa taarifa hiyo. Na wakulima wa korosho katika kaunti ya Kilifi wanaitaka serikali